Sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia software ya Camtasia, na leo tutakwenda kuzungumza kuhusu kipengele cha cursor effect na kuona namna gani ambavyo tunaweza kukitumia kufanya nacho kazi katika masuala mazima ya editing ya video zetu ambazo tunakuwa tuna take screen recording kwa kupitia software ya Camtasia. Kipengele hichi kwanza tambua kuwa kitaenda kufanya kazi kwa zile video ambazo umechukua screen recording kwa kupitia software hii ya Camtasia. Kama umerekodi screen yako kupitia software ya nje, sio Camtasia, na ukaingiza hiyo screen recording baada ya kuweza kuisave huko kwa ajili ya kuja kuiedit huku, basi kipengele hichi hutoweza kukitumia. Lakini kama unatumia screen recording ambayo Camtasia wamekupatia, basi utakuwa na uwezo wa kuweka effect mbalimbali katika kasa ya hiyo screen recording ambayo umechukua. So moja kwa moja mimi nitaklik hapa kuweza kuingia, na tayari nakuta kuna vitu vitatu vikubwa. Kuna cursor effect ambayo ni hii sehemu ya kwanza hapa, inakupatia effect mbalimbali ambayo unaweza kuweka katika hiyo cursor yako. Labda nikufahamishe cursor ambayo tunaiongelea hapa ni hii mouse, wengine wanaita mouse, lakini hii pointer, cursor hiyo. Vyovyote vile ambavyo unaiita, basi fahamu kuwa tunaongelea kitu hicho. Ni hii ambayo unaiona katika canvas yangu inacheza hapa, ambayo inaonyesha utakaporecord screen inaonyesha vile vitendo unavyofanya katika hiyo screen, inaenda kupoint. Sometime unaingia katika folder, una double click kwa kupitia hiyo cursor. Nadhani tumeshaweza kuielewa. Ni hiyo ambayo unaiona inacheza hapo nikipeleka handle yangu katika timeline yangu katika hii video yangu niliyo record screen kipindi cha nyuma. Hiyo ndio cursor tunaiongelea hapa. So kuna effect ambazo Camtasia wanakupatia, una uwezo wa kuziingiza na hiyo cursor yako ikatake hizo effect na kuboresha hiyo video yako ambayo unaitengeneza. So tukianza sehemu hii ya kwanza ambayo inakupatia hizo effect mbalimbali, ukiangalia kwangu itakuwa ni tofauti na ya kwako hapo, kwa sababu mimi hapa kuna effect tatu hizi ambazo nimezisave. Nilishawahi kutumia katika project zangu, so nimezisave kwa ajili ya kuzitumia kipindi nazihitaji katika project nyingine. Nimeona kuna umuhimu wa kuzisave, kwa hiyo nipo nazo hapa, lakini wewe hutokuwa nazo. Kama unatumia Camtasia 2022-2023, utakuwa upo na magnify, utakuwa upo na cursor spotlight, utakuwa upo na highlight, utakuwa upo na cursor smoothing, utakuwa upo na cursor path creator. So tukianza na highlight hii nikidrag hapa nikiweka katika media yangu ama screen recording yangu katika timeline huku, moja kwa moja ukiangalia katika canvas, kabla sijaiachia hii highlight katika media yangu, unaona inabadilika ile cursor yangu na ina take effect ya highlight hii ambayo tunaiweka huko. So mimi sitoiachia hapa, wacha nirudishe, then wacha nikufahamisha kitu kimoja hapa. Sometime inatokea unahitaji kukata, kuitenganisha hiyo screen recording ambayo umeirekodi katika timeline. Kuweza kufanya hivyo, una uwezo wa kuchukua hii handle yako ukaiweka hiyo sehemu ambayo unahitaji kuikata hiyo media yako huko chini, na ukaja ukaiselect kwanza, then ukaja hapa juu kuna hii alama hii ama hii icon ambayo ukiweka cursor yako inasomeka split na keyboard shortcut yake ni S. Ukiklik S unaenda kuikata kati na kati ama sehemu ile ambayo umeweka hiyo handle yako, hiyo screen recording yako ama media yako katika timeline. Kwa hiyo kwa mfano mimi nahitaji hii nikate hapa hii screen recording yangu ambayo ipo katika timeline. Nitakuja hapa, nitaklik katika hii split, na tayari sasa hivi nipo na vipande viwili katika hii timeline yangu huku. So sasa hivi nina uwezo wa kudili na kipande hichi tu kimoja kwanza, na effect ambazo nitaziingiza humu hazitoingia huku. Kwa hiyo hakikisha unazingatia kitu hicho. Nadhani umepata idea namna gani ambavyo unaweza kutenganisha ama kukata, kusplit hizo media zako katika timeline yako. So nitachukua then hii highlight nitaingiza katika hichi kipande cha mwanzo huku, then hichi ndio kitakuwa kimetake effect hii ya highlight, lakini hichi huku hakina effect yoyote ambayo nimeipa katika hichi kipengele cha cursor. So nikija katika hii media ya kwanza, hichi kipande cha kwanza, nikija katika properties yake nakuta kuna properties imeongezeka hapa ambayo ni ya cursor. Kwa hiyo hapa katika hii property ya cursor ambayo imeongezeka, kuna vitu tunapatiwa. Kwanza tuna uwezo wa kuzidisha ukubwa wa cursor yetu. Ukiangalia canvas yangu sasa hivi size ya cursor yangu ni hii hapa. So nina uwezo wa kuiscale nikaiongeza ikawa kubwa hadi kiwango hicho hapo unachokiona size hiyo. Na uwezo wa kuifanya ikawa ndogo kabisa. Kwa hiyo mwenyewe the way ambavyo cursor yako unahitaji iwe na size gani ama ukubwa gani katika hiyo screen recording yako unaweza kufanya hapa.
baada ya kuirekodi kwa kupitia software Camtasia. Then tupo na opacity, una uwezo wa kupunguza opacity ukaondoa kabisa isionekane kasa yako. Vile vile unaweza ukaweka ikawa na opacity ndogo tu, inaonekana kidogo tu kwa mbali. Vyote unaweza kufanya. So unaweza kufanya hivyo, pengine ukaishusha opacity hadi 0%, then ukawa just inaonekana ile highlight tu, lakini ile kasa yako haswa haionekani. Ile effect yako ambayo uliiweka ipo bado, na ikimaanisha hapo inatembea na hiyo kasa yako hata kama haionekani kwa kupunguza opacity. So acha nirudishe opacity. Then hapa chini sasa unakuta kuna hiyo effect tuliyoiadi katika hii kasa yetu ambayo ni highlight, na niki disable hapa effect unaona ile effect imepotea. Niki enable tayari effect yetu tunaiona. Katika effect hapa katika properties kama unavyofahamu, una uwezo wa kuicustomize hiyo effect ambayo unaiweka. Mfano una uwezo wa kuchange color, ukachagua ile rangi ambayo unahitaji, unaona kwako ni nzuri, pengine inaenda na brand yako, ukaweka ndio ambayo ichukue highlight ya hiyo kasa yako, ukaongeza opacity ikoze ama isikoze sana, unaweza kufanya hivyo hapa. Una uwezo wa kuongeza size ya hiyo highlight kama unavyoona, ukaweka size ile ambayo unaona wewe kwako itafaa. Pia unaweza kuongeza softness kama unavyoona. So mwenyewe the way ambavyo preference zako na vile ambavyo unahitaji iweze kudisplay hiyo effect yako katika kasa yako. Pia ukiachilia hivyo, kuna issue ya is in na is out. Is in na is out kama unavyoona, ukiweka handle yako mwanzo kabisa wa hii media yako inapoanza, utaona ile highlight yako nayo ipo. Lakini sasa unahitaji wewe hii highlight yako itake effect, manake iingie ionekane katika video yako hadi itakapofika sekunde kadhaa, manake hapo unaongelea is in itakapoingia pale. So mimi nahitaji hapa ingie hadi itakapofika sekunde 1 ama 1.5. So hapa mwanzo haitokuwepo, lakini kila itakapokwenda hapa hadi kufika 1.5 seconds, basi highlight yako hiyo itakuwa ina appear katika hiyo kasa yako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucheza na hizi properties ama hizi effect huku settings za hii highlight yako. Hizi out nayo unaweza kujaribu kuona the way ambavyo inafanyika katika hiyo effect yako ambayo umeiweka. Pia ukiachilia effect hii ya highlight, tukija hapa sasa, wacha tuikate tena na hii sehemu hii ya pili huko ambayo ni kubwa, tu split. Select media yangu, nita click S kama ni keyboard shortcut ya kuweza kusplit, ama unaweza kuclick hapa then ikagaiwa nayo ikawa sehemu 3. Sasa hivi tupo nazo, unaweza kufanya hivi. Unaweza kuziunganisha hizi, pengine zimeachana hapa, unahitaji zisiachane baada ya kuzisplit kwa kupitia hii smack, hii magnet. Ukiklik hapa, manake siku zote popote pale utakapoweka media katika hii track hii namba 1 ama ile ya namba 1 hapa, basi hizi zitakuwa zinashikana, hazitoweza kuachana. Umeona, kwa sababu ya hii magnet unazifanya ziweze kukamatana, ndio maana ya sumaku. So nitaweka magnet hii hapo. Kwa tayari tupo na hii kipande cha kwanza ambacho kinajitegemea. Hata nikiselect hapa just kinaselectiwa hichi kipande kimoja tu. Kama nahitaji kuselect screen recording yangu yote huko chini, itanibidi ni select vipande vyote vitatu kwa sasa, lakini mimi nahitaji kuselect kipande hichi tu kimoja niweze kuona properties zake, basi nimeselect na properties zake hizi hapa. Lakini nikiselect hichi kipande cha pili, properties zake hakuna effect yoyote ambayo nimeiweka, na hata nikiweka handle yangu kuona katika canvas yangu, kweli hakuna effect ambayo kasa yangu nimeipatia. So acha tuangalie effect hii ya kasa spotlight ina take effect gani. Sometime inatokea unahitaji yule muangaliaji wa hiyo video yako concentrate sehemu ile ambayo kasa yako ipo, lakini sehemu iliyobaki yote asiweze kuiona ama asiweze kuiconcentrate kwa muda huo, just angalie pale ambapo unamuonesha tu kwa kupitia hiyo kasa yako. Unaweza kufanya hivyo kupitia hii kasa spotlight, ukachukua ukadrag ukaweka katika hiyo sehemu ambayo ama katika hiyo media yako tayari. Na ukiangalia huku tupo na effect hii hapa ya kasa spotlight imekuwa added katika hii media hapa ama katika hii screen recording yetu, hichi kipande cha kati. So nikija huko katika properties na uwezo wa kuzidisha size, umeona kuna sehemu ya screen yako imekuwa giza, maana yake wewe unahitaji
hii cursor spotlight, yule mwangaliaji concentrate pale tu katika ile kasa yako pale ambapo unapaelezea kwa muda ule. Kwa unaweza kuchagua hii cursor spotlight, ukaongeza size, ukachagua size, softness kama unavyoona, ukachagua saturation kama unavyoona. Kwa una uwezo wa kucheza na hizi setting, opacity, umeona, isionekane kabisa sehemu nyingine, just ionekane sehemu ile yenye kasa tu, unaweza kufanya hivyo. Na ukiangalia sasa hivi umeona ile sehemu yenye kasa tu ndo ambayo itaonekana, lakini sehemu nyingine zote. Kwa hiyo unaweza kutumia hizi effect ukatengeneza vitu mbalimbali katika video zako ambavyo vikawa more creative, ambavyo vikapendezesha wale watazamaji na wale wanaokufuatilia katika hizo video zako ambazo unazitengeneza. So kama unavyoona hapo, unapunguza size, unaongeza size. So kila kitu kinawezekana. Wewe mwenyewe tuna creativity yako baada ya kupata tu idea namna gani ambavyo vinatumika hivi vitu basi. So unapunguza kasa, umeona kasa spotlight na izima ile effect, umeona effect imeondoka sasa hivi inarudisha. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka opacity ukafanya ikawa. Kwa hiyo unaweza kujaribu huko na ukaona effect zake. So nadhani tuweze kufikia hapa katika kipengele hichi cha kasa effect kwa upande huu wa kasa. Hivi vingine hivi magnify, kasa path creator, kasa smoothing utajaribu wewe mwenyewe huko. Kama utaganda utanishtua ili niweze kuja kufahamisha mimi zaidi, lakini nadhani nimeshakupa idea namna gani ya kuweza kutumia hizi effect. Unaweza ukadrag ukaweka katika hizo screen recording zako ambazo umechukua, ukaona effect zako na ukawa unacheza na properties zako huku, ukacustomize vile ambavyo unaona kwako ni bora, ukaona zile effect ambazo unazipata kwa kupitia hizi effect mbalimbali ambazo Camtasia wanakupatia kuweza kucheza na kasa yako. So ukiachilia hapo, acha tuingie katika hii left click na right click. Left click hii sometime una left click katika hiyo screen recording ambayo unachukua, ama una right click. Tunafahamu the way ambavyo tunatumia kompyuta yetu, kuna muda uta right click, kuna muda uta left click. Sasa ukirekodi screen yako unahitaji sehemu ile ambayo una right click basi itake effect fulani, na ile sehemu ambayo una right click itake effect fulani. Unaweza kuadd sound. Kwa kama kuna sehemu yoyote ile ambayo una left click na umeadd sound, basi italia sound hivi katika video yako uki left click, umeona. Na hata katika right click ipo hiyo option ya sound, kwa italia sound, itamfanya yule anaangalia video yako kufahamu kile ambacho kinaendelea pale. So pia kuna rings hizi, ukiweka tu kasa yako inakuonesha hapa. Uki left click inafanya kama rings hivi inachora. So una uwezo wa kujaribu hizi kama kuna screen recording ambayo umechukua ambayo ina left click na right click, ukaweza kuona effect zake. Ukiweka tu kasa yako na kuonesha effect zao haswa. So unaweza kujaribu ukaona the way ambavyo unaweza kutumia. Nadhani umeweza kupata idea namna gani kasa effect inatumika na inaweza kufanya mambo mbalimbali. Sijazungumzia vitu vyote hivi kwa sababu najua wewe huko utakapojaribu utaona effect zake, na ni vizuri ukaweza kujaribu wewe huko. Kama umetengeneza highlight fulani unahitaji kuisave, una uwezo wa kuja tu katika properties zako katika hii alama ya plus, ukaweza kusave hiyo highlight. Mfano hii highlight ambayo tumeitengeneza hapa, tumeipa rangi yetu wenyewe, kila kitu tumekipa wetu wenyewe. Unaweza kuselect media yako, ukaja katika properties, ukaklik katika hii alama ya plus, add preset, ukaweza kuisave hapa, ikaja ikahifadhiwa hapa, na ukija tena utaikuta hapa katika hii kasa effect yako nayo ipo. Kwa hiyo muda mwingine kama unahitaji kuingiza katika screen recording zako, ukadrag ukaidrop tu katika hizo media zako na ukafanya nayo kazi fresh. So nadhani tuweze kuishia hapa. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe my YouTube channel, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika kipengele hichi cha voice narration katika video ambayo itafuata.